Kwezi, wangalizi watukufu wa Facebook FM. Kwezi, waishirizi watukufu, wahera jiokazi, wakumuori mbulunga wa harma zentananta za hedunia, na yon lukawa mbulunga wa harma RTS ya dembeni, wakumuori mbulunga wa harma iradio mitamuhul FM, nana wakumuori kaya o, na mbulunga wa harma ze siti mbali na mbali, ranzi habari za kumu, ranzi ze siti kaya o, uzo ujifungatana nasi ili utambaze mipango yenu harma ulimwengu. Handani nga mdota asamaha waliho nga sina pandaji nji kabisa. Kamjaniwa na harma eze mimbari za hatu zinu. Banda msafara raufa na harma inti afara nta hahazi. Raparwa harma ira diomase kaya o. Gamjo tambazente nti harma lesu alalini waliho. Zinji zikahamba mnanya mwinji. Wala fundi Jibril Kondo wapare makalboshi. Hena mbra kambayzu ya tamani. Jajibu njabamba rongo. Sha uskwa lewu nunga mjo tamba zemba ale harma. Lesu alalinu. Hena mwenye nza mashisho na ibuwe. Heni ulo na wale wa roho. Na roho hende bavuni ya keenti. Waliho nga bo zinji zujo hamba harma. Lesu alalinu wakati unu. Nga bo mada zinji. Nga bo mada zinji kabisa. Shaka mdo sana nikemfubi. Nikemfubi ili. Risinde. Hukananga wadunga hunu masiwa alikaya o. Kwa wati amadu walo Faransa waluna ze forfe. Shaka mdoka imanga wa kredi. Hununge ali kabisa nge bidio. Utio mwora hani nge ushinde hunde mba kredi. Ukonekte kwa johabamu harmamiswe kaya o. Nga zenda wa harma YouTube. Na umambiane kwa mpango unu. Kamna huwona harma Facebook unu. Henu joka nzadungo mpango wakati wa saya. Nendea udunga harmaishe ni hatu wa YouTube. FCBK FM. Gujo uparisa. Kwa kato kamdo harajeba nkata uparisa. Haukana. Narjo uti harma YouTube hatu. Kwa mdo kanezonde songe za orienshio. De sheni YouTube ya hatu. Chasi de Facebook ini sheni uhanza namne kaya o. Iliri sane ni mridunga o. Mshine mridunga harma Facebook. Kwa liyo YouTube ya nambata bumbabititi. Harma ze madanjoka uzeri habanu. Lesu ala la sambi. Lesu ala laho. Wakomu wali kaya o. Mwa fanoni safara mile kabisa. Hakosi kuwaja na tidenge. Tisikidema na tuvumua. Tisitabia tisikitia kesha utosha. Na ona wadzaza hangu. Na wabaya hangu. Na na walozi rewe. Waja harma aeropori haa. Na mneka undu warengu hao. Wajuani na tambu. Gamjuzije lesu ala hilo. Chana janja harma ze madana zile hayabu. Madana zile hayabu na zita hayabu mwaziona. Gamjuandisa harma mnasu ala mtitikayo. Gamjuo mdevelope ukati ujao. Elesu ala henyo rahimu na kumurtelekom. Gamjuo li develope harma mpango ujo ulunga wano. Shamiye minga mambo kana. Yeba uti do wakati ure mambule le shirika la kumurtelekom. Misu wakomori. Wakana gamu mwono wano wano mkomori. Kwa liwe mbruma hususu. Ani mkomore mbika ukazwa shoni ndia pulosha hitwa. Ngupulosha hitwa. Shaha jangu hombe swanjizi. Ya udi waza kama lala kalma uti ya muhimilia. Ewa komore rika unu sasa nyoha hata na shirika linu. Li sasa mnangare ndao. Mwonoze kredi jazi ziheza. Ha? Gazanga mizu wa komori. O wakati okana wa nruwa hime wa penalize. O wakati kwa nruwa hime. Nchure mae nyora wa nruwa heza o. Ha ha. Kende le shirika linu, namna wasitani wako mwerimu wakane shirika linu, hena direkteri ujo ya uroha mutungo roha miliarderi, na makatikati, na nafasi shui na jana. Chami kumwere ya diwaza, diwaza, bai, ha, mutungo hano siya, ha diwaza kama langu ungejuma, utoluku ula shahitwa, na hangamiziwa. Chami nosu alekaya o, ngarjo ulija harma, ya makati, harma nesu ala nyora linu, ngarjo ulija makati ya jao. Hawkamu kumwere, isufia tu kula nuko zinruaji, ya diwaze zinu zimtabisha o. Mtu menya, ya inisiatifu, mtu menya, shanga mabukani. Eba unu sidu wakati, shanga arjoe resu anu harme makati ya jao. Nibirili ya waja u, nanuku to mtita wakati amboka na lo dhambi kusu ni mami, ikara nisa mpango, wanga mina mpango, njadhu kuhuri resu ala abda wabu Hassan, ikawa hata mpaka daba hainu, umwa hawa kamili mkama, uhisa, ngondo wazizi meukenti, ujihundo zifungoni. Abdallah kajafungwa bahi di mali za daula. Kajafungwa bahi ibi. Duka wa hau wa mru. Shafungwa hauda ile wa komori. Baike inuka umuma hususu. Haukani ike jemru umanzo. Inuka jemru mnyengo. Nga mwenawe zimunda hata mpaka ndaba hainu. Matupa rauna mba jenti choka yonzi. Tinde mafana siyasi. Tinde sosete sivili. Tinde watabi hao. Hamna wakafabina. Wadaza, chamo ntivili, ubeidi, ubeidi. Wadiwa ze mkomori, ya kaudailiwa. Sonti pera kaudailiwa. Changa rdo hudele suala linu.
Chaladima rechezo kana tampakanda bahainu ngamonao ere jutolire mahunu sisi rlobonze ko juhamba lo magobani wajunda oyabo hata mpaka ndaba hainu hata mpaka ndaba hainu walo yabo wa uyabaziziwa yalo yao cha Mwenyezi Mungu jomhifadhi Mwenyezi Mungu yamtoa haraka wani kaunda ya jundao ha rijeri kada tsine haramaze mimbari zinu hafurahana rao kana tsinyangu mahakamili mwana mrumshe fami wanzani wanana activite za miji izo nungwezo pia mbeda nunga tuwa shibani mwono tisamba ukana mwono ya ukana ngabo wangu walando bi Mustafa Secheki wadaani wala pia watupa waundo warengu harma mandamano mitika ya warengu harma mandamano kabati mba porofungwa maha mitano watofungwa mwezi razida wanu pia watofungwa mwezi abdagwa waeche yungu ya natafsiri mkubwa komori mleke emru wa kweli lo harmenti yinu wa mbo kweli yo hamba babu hasana kwa wede mru tabi ushe puvar e alama mwono wabalika hundi ya jihundrao che mafuna siyasa pia hena mru nge wa mkabu ya mange yabu nga wendao ne mbana hao nga uyabu cha mwono abdava babu hasana wabalika hundi ya jihundrao cha ilo sula tuto lije makati ya jao nga mandisu harma Eza hangu mimi ubeidi. Wajamba kwa ubeidi tijibu, hanga mjibu. Wakabanga sarumankodo wa komunikasyon. Na komunikasyon, hene wakati wafungu la harumarongo, mdu jibu. Hakanga sarumankodo wa komunikasyon, leme wakati unu. Kasaruma wakati kaya o, ikahuru vumbulu wa kujajibu. Walanga mwandu wazingare versu ya hemu mduaji watu jibu. Kartufu mwandu mahususu. Waka, karadu vumbu wa misheshele, na makalboshi. Karadu wafungu washa, lazima rambe zinokumoro wa zambao. Kanari tibi wa haba mnende faransa, natu nde usufu mhamedi bana. Uvotikada mina iba mkomori. Mwono buwa komori mwono kana. Ye misu ya mwisu na fananda mina e. Tikanda nulwa mkazi, hasibabu nda e. Eya nlibando. E nchi nenda faransa ni mtundaza bari. Nwa tika hunda mina e. E mipango minji mufanya nda mina e. Na mwane mamu zise. Mba yunda paro nliva. Baba nunga zulo towa. O, kama mbari towe mafunga zulo towe mafu. Na mamu zise. Haparo lipo ya tusumbua. Ze juhudi, ze mfuza hatu. E mana leo majua hawa ndasi. Tisi watangazaji. Wano sifu mame dibane, mana wakomo romjua hawa. De bandi, ila ya rongo ya mbokana. Yaka vumba sambi, uke sandwichi ya bili. Sambi. Yaka utuwe bandi yondo. Tindanyi, FM13. Enyi mkando wakati huo. Kwa wakati uka mdaka ujua tarezo sosyo cho hindi. Wakati uka mdaka ujua radio cho hindi. Waka utuwa ndasi ya bandi yu. Emana mwajua onda si waruwabita warumaze cheni zinu. Emka wajulandahu, emjo wajulandahu. Matibi ilo langu jatudu watu nako unarongo hindi. Ikonga unarongo inu mahamita na tukatu wazali. Ha? Kangwa unaplengo unarongo. Sa matibi ilo laka mziwa unu wakomori. Emisu ya muso nafanyada mina. Emisu ya muso. Isufu mame dibana ya ifanya. Ya ifanya manu. Ya ifanya manu. Ya ifanya dainami. Mkazi. Ha? Imagine via hangu kandanje no tende mkazi. Tifanya miso njahara huizia. Tifanya mkazi. Watuna kanga mtore umdu. Chai ndi hazi. Bati ono andu. Haba nuru kanti marse hii. Rimlinde. Rijari mzie kangu jarma. Imichulo ja marse hii. Yani behi hundahe. Ha? Yani behi hiyo. Donka mambo wandu waka hambe bababa. Nenchabu ntaba. Yokana mbuna doka korekti nizu yamba ho. Amjokane mise tenta yoi tataya. Kijaka urongo, shango wa jo urongo wa kanati mabendo kano, wanduani kwa misio speciali, emisio hao, wanduwa kase wa wandu watabisha omba habi, au wandu kangu wambo urongo zitabisha omba habi, wandu la harma itinu, yone emisio waniko, nama naka mnaporo waona, timpaka urongo kande emisio speciali wanikiwa. Donga mambo kane, mafanasiasa wanu, wantilu wana jude kantile watunda, au kane sikano na mabunjile hao, ikawa wana urongo wa jukawa zifanya, Zenugoza hao, wawo zabari makonferansi depresi. Donk, batipo jariba zitwa, yelipaswe zitwa bure. Harini la watunde, awelave wawo nenda watunde. Eba ntunde ja Faransa, netunde diaspora. Heo chujene watunde wa zabari. Kwa wana nunguka kujoto wazali. Hemi hindi. Ha? Donk, mnaloka korekti harmayu zuya mbao. Bawa, unga sina sina uhunu. Nga rifanyawe mipangonda sina uhunu. Rewa babusa, wambayu zuwa fikirio. Ha?
Yemana riwatu emana mwajua ondasi de la Baraka FM de Radio Kazi de RCM 13 akazo de radio zakaleza archive zinu mzidunga leo de radio hizo RCM 13 la Baraka FM Facebook FM e za archive za Radio Kazi izo zote zirenga la Baraka FM pia abalato nikazo pia ngasini zo unde manda dungo zito ambali ambali ngasini zo dasi wende mana leo mjua mafana siasa wanu donc siruhabanu Quand nous sommes en train de chanter, invitation tire. Et chanter avant d'aller au domicile en RCM 13. Ça y est, nous. Et l'hôtel, réservation à l'IVA RCM 13. Ça y est. Nous avons dit, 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 RCM 13, on a une invitation. Il y a une ambassade. Quand on a un voyage professionnel, on a une invitation. Et quand on a une invitation, on a une invitation. On a une invitation. Et on a une invitation. On a une invitation. On a une invitation. Le 6 novembre, le bar a fini. On a une invitation. On a une invitation. Le 5 décembre. Elle est où? On a une vidéo. Tio. Inde biya hangu. Napasha mamu. Walibamba. Walibari sa mtrezi. Pisa na minaliba. Walibari sa mtrezi. Tio. Namdugeni bahata ahi. Ha? Ha? Mwanga mwanduwa bariti pashia. Ha passport de service. Namona. Inde passport yangu. Inde passport de service. E visa tio. Inde passport de service. Sayin. Yetu landi ngenge sound tio baka bana bati pa chapa passport de service banga tudo to de carte vérité za handu de mambiano kati kati na ngo tata zao wala kati na contrat du rende o handu chele batu de lewa nai shanga bwa kati kongo ku video mkomori ya ambibeze kweli ya ambibeze kweli tsa hiyo inde passport ya hangu tio yende visa ntina séjour banga bana baka wala pa chaka na reza kadara nouvelle ntina séjour e passport tio inde passport de service ha Je vais vous dire que vous avez dit. Si. Vous avez dit. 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 Wangu wanakawarita hupi ya hena usiku. Na ajua zambi, kwa tu zambi mafanesia sonu. Sarazida juzi ya zambi, na ajua zambi. Mahamingari rafanya, rafana radio kazi. Rawavitabu, mtana masiku. Waripare, juwa, mvua. Rende rafanya hanzi. Na warambie mba ingwa dungo liliba. Ha. Na warambie hindi. Ha? Ha? Marambie hindi. Endo kwa tilo kamdo hajaba anu hajamba. Hajamba mnanya hamba jao. Ndio ndongoti ndio. Mbona jina provu? Chamba tijana be halena hadisi. Bala mbaba hangu hajuha, bala mjomba hangu hajuha. Bala ha mbona je sasa zinu? Mtsalo ze papia tizo, tizo. Tio. Namwende hapa sadi mwende mauzisi. Au waje mba serikali ba unyaporo. Na to jaba na jambo kisi kwa nafanya intervention na taviza. Na jaba mba serikali. Timtore ya mzima. Na mimi ngamla so defi. Nati jeba na jana bahali na hadisi buna jeba na jambo. Iyo ikaza ya. Kamundu haruma mna pwe wa satere. Wadunga mba kama nuu beidi. Surtu ziku wangu hajimba yu swadi. Timisa juza kamba. Vanuu beidi. Nguwa serve wo ye sistemu. Dena rutega. Na mkeradi. Baba wane sistemu ya hentinu. E angamiza tazadi. Wana sistemu tazadi. Banga wangu waelewe na hii haruma hentinu. Wana sistemu ya hentinu. E angamiza tazadi wa eche. Na mungale ondwa kama waziri jana. Na mungala mwaka mawaziri juzi, eko mwari kaje. Ranzira nungo uhuru hata leo. Eka 38 hata leo inu. Eko mwari kaje ngioje. Owa rumamba. Na mungali hibati na aminja poroka na sinetura rumeti inu. Au mungali mdu wa manda, mdu wa henti inu. Mdu zangu waporomo na harma. Ha? Harma yezi. Ndo, maporomo na waziri ndo. Na mwene mungali ondo wa rumeti inu. Wangu wakama waziri harumenti inu. Warumishi harumenti inu.
Na mwende mawazise, enamna itino wa swidi. Ema katoka na itino kaje. Wanu reze sambi. Reze kipa soka vanu. Wanu sambi karutumani ya. He gestion. Ha? Ya hee nti namna endesa. Ha? Yotidu hariliyo. Hakaka katoka na itino moroni kajaka na maji. Pia kujo hambe kwa mwari kamili. Wanu sambi manarimoni yao leo. Ndabu ya fungwa bati na sharia. Ha? Ndabu ya fungwa bati na sharia. Chati ndo tine namna endesa enti. Na kwa wanu oti pia watoka na enti inu. Wairanganya pia. Kabati ya kabanu enti ya kanje. Aungu nambi raisi ya jawanu. Ha? Ekata aliswali ya wahia kana pula maendeleo. Bama tibidi. Esiste mundo. Wanu ta azali leo. Serta azali nguri mwanai. Shwa waka jana warumuje. Ha? Waka jana warumuje. Ijeki wale wale nguari shangazao. Wanu mtoka wala jana. Enti inu mwenyeleza kia kia. Mdekeze maliza daula mtajiri ya ngamlaula ni wanahanyu. Wanahanyu kwa honro. Kwa haramaze likuwa ni mkuwa mwanze. Ha? Wanahanyu kwa honro. Ha? Kwa honro leo inu. Zifamiza hanyu kwa honro. Wanunga mwandu wafane siyasa inu. Wadhulumishia waloma masikini. Nga mwandu wafane siyasa inu leo. Watajiri ya sababu de densi inu. Nga mwandu wajua nga walo. Waloma masikini ya sababu de siyasa. Changabu watajiri ya. Yunga waka hindi, yele wa inu, waziri mtu waka waziri mezimiraru, ngele makatikati, na utajiri wa madari na madari. Mduli base chasa katimili, kamtujo kawa wija au direktori. Eka mwene marongozo wa nduwa mawambia, baulu wanga mzee nchoe behabanu. Chatindas, esi hindi, kisima jurnalist. Raini sajuzi, mitendise hazinu 2016. Ha? Mitendise hazinu 2016. E 2016 ujabanu, tikana sine turinda hii. Tisaidi ya ndo, e sistemu nda wawakane enti, ranzeza, na mwende mwawaze ondo kama waziri, ranzeza mata leo inu, mwarongo waze mwandiye, alimeda ma konferansi, hiyo konferansi, kari usamzimba kata usamzimba masuala, hiyo komori jubadili handa huu, ya iti jwa sulinda huu, kari musezu maka ujoka, cha, kandarike makleri, mbuya nule tuundano nono etareki, yangaliye sistemu ya enti inu, yangaliye wangu waranganye enti inu, wangaliyo wangu wadhulumu emara inye. Kumorida bandabala babo na mangalina mnentili yo. Owa jabanura mbaka irimba. Owa rasulishaba numba. Owa rasulishaba nduwa kana tizabo ka metrelarifu. Uwe 2016, 2017. Hanimani hato mwono kajaka hunika. Na mumuzise. Kajaka hunikuwa mwono. Na mumuzise. Hasibabu hindi. Haka ushangira azali. Tumaboka tija wenzia tindiyo. Uwe leonu tuka jana meka mimi tretro. Njaba ya tretre, cha mtu kwa hamba, uwa jana atoka hula. Ha? Watoka hula, waranganya nti hiyo. Yemba, ye msaidi, ya katotoka rama pozisyo jana. Ha? Iwafanya hindi, pia, wezi, waranganya nti hiyo. Kwa idhulumu, mkumari kabati, na mangalira nti wala atanabamu. Tipare, timwenje, timaji, kabati shidiyo. Shaini ya haja, mtungoraba, rayele zifamizae. Hende haka tranquili, hayezi hisa, maudu haja, nga mjoo wana, wanule pufwara. Nga mjoo wana maudu, wadula dalu opozisyo, nga mjoo wano wako maritena, wajoo urudi, wawahimidi ya wano, walo naezi. Hawkana tumenukana, inunti mahususu enti inu. Samahani baho. Nga bojotu. Tumenuka inunti mahususu enti inu. Inunti, kaya oo, mduka jizo mkomari yanzao. Sha, nga rjoo jarmema dayo, harmema katijao. Chaka nando kwa wane sistemu ya hentinu. Otinda mi. Otinda we sistemu ya hentinu. Iyo ya nisa hule. Iyo ya nisa hule. No ya nisa tindasi. Yo waka toka tiyo karjazalo. Mimi hazinu tia nisa domirisa. Kwa wangwa na wafikiroka na mimi. Hazinu tia nisa. Randika 32. Randika 35. Mitia nisa juzi domirisezi. Na mwangali randia wata wane. Mnu ono na sinaturinda huu. Anurado kaklera harama yuzo anruwa mbao. Mangali wangu wako ni mambie, mwarongozi. Wadhulume ntinu jana, wadhulumuwe leo. Nani wadhuka ujamaa uduwajewa iranganya wakana inu ntima mkususu. Mkomori uduwaza haraka, mkomori otoshela isho yala jana, hadi waza isho yadhuka ulama udu. Shaka mjo huja hiyo harma, wakati uja hili nende harma zepwe kamwe na zende. Na mandisu harma epwe usuo, wakomori kaya o, walao bonze kwa jao banu, wakati ono jana za jira aeroport. Banu mkana ujamba kange direktori, ya kentu hawa ya duwenega mshahara. Ya doje jifumi zake bila hae. Nga mnivuwa ndo hazi. Nga mfenjo.
izoraureja na aeroporo zishiria mpaka leo yino wananasi wafanya misafara mile ndugu roranzi faransa hafanya msafara wazilera na zilera haja Genève haro Genève haja Disabeba haro Disabeba haja Dar es Salaam haro Dar es Salaam ngi haja huno mangalie zilera hizo wandu maduhazi wandu waleme wao wajao bano rafungu kujwa bano harumenti yahe Hinda hemi swa mdu wangu na juwa na mashaka na bana mashaka. Sinongo zinji, doto nikuwe visa dantre unji ya harumenti hatu. Ngara mbawe ya ukana. Ezifanishi hao harma ya aeropori hatu, ngasi tumbo mpaka. Ema direktuwa ni mlo yao na mkerati, ba wendesa shirika, si uliba mishahara. Eka direktuwa ni katushine wendesa shirika, ena juso mhono. Na juso mhono kwa wendesa shirika, tijau. Hakuna rishanga yao namna wao wazingarwa wao si wao jana zirewe maindikape ha wakauro ani wakauloji sindiara mu mlingo wasilo mwanzi waje warengwa hapo wani hobo juani zilera na zilera maindikape watu ushinda wanzu badua za watu ushinda wanawati tu watu ushinda kamkaradhi ha yebanga mbonao nyinyinzi mlona ha mlona avionzi ma usiku avionzi mausiku, mtu wa shida mwajere. Ha? Kujuhaba maudu, mama kama mtu wa ndari maemergence. Madiba no emergence iti jimbo. Yuhavionzima. Mjoke yavio inu, ibala andu majana mararu. Iba na kamtu na mwa ujiorganize, mafana namna wandu wanu, maachambaba hanuwa himawavu maranzi, lejua, shanga mtu wana maudu. On doit jouer ballon d'aéroport. Gamana, journée internationale d'aéroport. Journée jao. Hein? Nabala, Hombani kabati zendao. Donc, quand on chez mes évans, on a du coup. Rando kanam, doko zwan wanyan yas. Bon, on va faire un misafara mille. Gare zamba, on le casino. Kabar wadota diabori zamba o. Wadjoha manor lapis et kabati tab. Changar zamba okana, nam doko zwan wanyan yas. Bango fana misafara mile, wajua harumainti inu, wajua mtuone mabungu. Wanuma jofio, wajua mtuone mabungu, wakana hunu. Kamtina mluwa nisho, wabaleze malizano, wajua mnikanua alafika waja. Ha, wanu faransa mluwa hiko, ha, nito samizuwa jamu, mjahunu mjambiwa ribazize, ndahu. Njamba ukana, mdukana, kendo wonzi ya tabiharu mamsafara, kama kufungula mamsafara, chati jao. Aha, turo. Ani waha namna. Chasi de namna inu kamungu jobala. Ha? Ika kutina mru mjua wapoba ngolo na jua yao. Tiziono. Mdukano na bahadisa waka tiziono jana. Tizianshi jana tuwene na mamla trete wao. Ha? Izo gishembili za uti antre. Yee voli nzima. Inu voli nzima nzima. Bani entinu helelea. Shabo direktuari nge tayari. Yarege mcharamazi. Ha? Ya jomu siwe nwa hama ha? Ya bilangu ngeo njiba nga mdibu anru hazi. Ya bilangu ngeo njiba nga ngeo jawa. Inde ya eloporu. Watu mshana wa maindikape. Watu mwangu wa maindikape. Ya inti ya tukedua wa sulije. Badiba nwe emergency kama kwa utamteparo mbinguni. Wa inti mwi wale dhahabu. Wayo che inti da inu. Kabati mshana maindikape kabati. Kabati mwangu wa maindikape. Ha? Na ya bongo wa shikezeze nchina mleze na usoni. Ya bongo wa shikezehula. Wajono wangu wawo. Direktor. Minister. Ha? President. Ewa nuprezida uchiwa na mshana wa aeroporu. Ha? Wa handikape. Embriri wa hongu wawo. Mishahara minene. Governor wa hindi. Owe minister wa hindi. Minister uto uchiwa wangali ya aeroporu ranzi. Kana hena mjenu ujoba anugunjoba aeroporu ranzi. Hena mjenu uja aeroporu wana aeroporu na ili unjoka mwendeza. Eno wote loka aeroporu itu wapentwiri. Eno wetu doka aeroporu ingyo nazariyo za ujusa koli. Deze norm. Bane norma aeroporu. Tideke anvye kanti. Yepare nyongo harma aeroporu. Sino wetu eno kwa tindi yo. Eno munda hinu. Doka mdu yaje. Ya hundembaba hanu wa sita raende. Ede mshanani. Doka mdu yaje. Ya rengwa. Ya hatu ambaba hanu. Ya remwe visa dantre. Au katuro oha. Au katujahu. Au ngabo problemu. Chaka wanu waje. Wajahi miswa mirondo. Na juwa. Na ani hata mba bisi ya toka irenga wandu. Wanara mantizi nduwaji. Lewe hini watu haja bisi ya urenga wandu. Ha? Shenu kwa tine namna. Banga mshemezobanu. Na mshemezobanu hajiku. Ne mesaji ni wasule direktoru aeroporu.
bana yaser aliatman mami yokana bana yaser banu aeroport loka ujo kansar ma biro haho ukensar ma sheiru lo tourne jau au pashere gari risulo entente ne klim dazinu alafuni wone directory e directory ajo aeroport ya jahi mo mangoni jawadi ya dotseha ya dotseha no ndu wata bihao wa imbo jo ndari ha imbo klim ha ya dotseha nem na imani ngujibiwa wako mo wata bishi wao. Donc nous sujet kaya ona rizambe haji ku na rizambe haji ku besu je ninge tabisho wangu aeroport tuna mshana aeroport tuna mshana wa ireo aeroport tuna mlingo wa tuna mwango wa ireo aeroport ani banza aeroport ubahi banda se deras lo kunzo nzipia tena rendi so bangu rendi so harba aeroport akai chini undo uso wa hena mjani unjo harma tsinu. Donc na mlema ambie directeur wa aeroport akana trose tro nganya voli nzima voli nzima voli nzima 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 Éthiopie. Hein? Éthiopie. Quand on a passé de Mohamed de Tchèque, ben c'est Numbi. Il y a quelqu'un qui fait des choses. Mtoshi ilwa na avionzima. Ha? Yabali ya wangu ujabangu. Kutoshida munde mbaba wangu, kutoshida warenge visa dantre. Chauda himu sobo juwani, nazira utizi wono. Hata tiru hatozi. Eka kutina mru, ya jaurenga uvisa mongo hula, mituka minga mjua wangu aeroporu. Chachamba kashika irini himebanu, ni tabihe la mino wananchi, ni himebanu tabihe la mino wananchi. Ni wane zo komori wa nshio, au kanara isi, zinu kutuzi wana, no wajua hambi enda si, banara isi. Wajua hamiyada sokana wewe wa ujabala, mwelitua vya ipi, kutuwa na zino wakomari wa nshio. Donc wajua hamiyada si watangaza ajiri wanoza nungo zinu, josi buturi zambe kwa sumaka rifaliki mru. Ngarambao zibadilihe. Nintu yenga mru. Ngarambao zibadilihe. Ilizi chanjo kana trose tro. Zenungozi wa suidani. Yetabati hunde ya da yanga ala natsena yanga ala wa aeroporu. Enamu wakomari wa shishi hao. Na mmasikini yabanga fona misafara mile. Watabi hao, wajoba anu. Ha? Sibu ure mdule jaba anu kutuwa baka mitu na ujoba ntijuba nutena. Ngabu wanatabu nga hamba kanai. Habusu manzani. Ha? Enda huu. Enti dai. Enda huu. Mazozi kwa urena mnaila. Ndai. Ha? Wanuka mdule. Dai. Ntindai. Ntimnona voli nzima. Voli nzima. Hai? Kamati baka ziri sao. Sengezaza dakika mfikira mbese ze madana zitabaza ka usutsina ka ushinda Zambe hakaraza dakika ngizo zinji nabaka pa madaza saya ngamjiwa harmale su alabine su ala sambilinu yakana raisambi hata haira isi wanamsha ulo Tanzania yahoziwa harmale dosia hiyo ngamsubutina mbe harmale dosia sambilinu samige na haki yakana wandu sambi akawalinda harmale dosia no ndo hahe wamtsua pia. Wamtuwa pia la suala sambilinu. Chama ntimbiri. Ah. Mtuwani. Na mdaziba ula ubuwa mdrama. Uziazi. Hatani. Nangamonao. Na mangali harme ntinu. Mwende mangali harme masiwa. Mangali yoba harmazadi kore nguandu harme masiwa nukati mzuwani. Na mwende mangali otu kutuzi na mangali. Deke juzi tizambo kanende nti mahususi kaya wansi hilo. Gojo na raisi. Ya renge garivan. Na korteji. Ya njiye mjini. Walo mjini hula wafana ntuna rukwa jaona mwenji. Walo mjini hula. Mnungu fana zile razi hili wenda hula hasibabu tabu ya nzia. Walo mjini hula. Ngabo wandu watimizi nti hundaru watu namba hindu. Kwa tina maji kati mpaka usikuwe mvua yujo huni ange wasema jizi simani. Chango jone miji hiyo. Kwa jofunga sahare na subaya. Wafunge na milele. Watinze hena muzi njema yule hula mjini hula. Wehenzi zendo de rais. Uli wa 19 milion. Ulo na magarde kor. Ulo na indamnite. Ulo na makati katika yu katika tila hae. Lero ari yawe. Lo upasuha ani. Nga mjo soro juzi. De harmedo mba. Tizona zifanishiha. Nga ba nabazi nubaidi. Ah njazamba. Mbasu nabazi nubaidi hazamba. Afuka seda hazi. Ezi numziwa na ule uyimu. Ah. Ezo huso sambi. Hani tura seturo. Hata wandu ndaye kamtu waona mimi tiziwa una mahakama
Muhammad aliswali himamadu. Osiku yondo mahakama kaanzwa hezo magobani. Riwono wa mbeni, riwono ya mahame, riwono doka umanza. Riwono za tukatijiro mahakama. Maiti joka iroha. Wa mahame, wa mbeni waka umanza. Waba ukana hizo ndabo mamaduka cha roha wanu. Sinonga kingazija, kanga mwana nungo jwa shakaza wanu. Kama nungo angazija, Osiku wa mwari waka anza turnati. Riwono zwa mwari wafana, sambri. Riwono zwa mwari wafana ikililu, riziwono. Nisubu za liba zizwa wano reba hamsinda anu. Mwantibi iluwa mkutuzi. Mwantibi, hai. Kamkara hati bani manarutuwa hivoli yoro tuwa suliba anu. Ha? Bani manarutuwa suliba anu dazinu. Rizi wano. Mama walia. Wakumori wakuma haka mambo kana kama maduwa hizo magobani. Mbe sehepro kwe uro kaba anu. Ngadwa kupwe ni wabu mtsi. Rizi wano. Ye kiltasifanyiwa. Wakatinda ula uwo. Wakatinda ula uwo. Ekritasi lai mbika usi wakati na wawo. Hele baya nele fuju na kala hezo mahakamu. Hele raisi wakami ili dola republik. Ya rumenti inu. Ya kana wangu, ya kana mvu. Raone namna ya regwa aeroporo. Ha? Ujamoroni raona. Mdu wa mandu uo. Ha? Hata. Ani. Ekati da voka hae bai. Nane fami ya hae tena. Garzamba ho. Mdu msho wa. Nuko suno kama itafana postu Facebooku. Enoko tindi zo. Enoko tindi zo. Mbati nojeri changaza wano. Okami ufungwa mnumshangu yoku kaya. Yohima. Na minga mifiri nae. Yohuja. Katatai. Kade namne. Kaudungu munga nyama. Otoka munga nyama. Ha. Kuna ujua. Udua one manje. Udua ze danje. Ha. Kuna ujua. Udua one manje. Wadua ze danje. Ni wandu wasambi. Maka wane manje. E danje ija. Mtimturuko wa hainu. Refani ya hae. Razimana. Mdu mshe. Mjomba. Mana mshe. Pia. Wadu wakatinda hunu. Ewa katinda huu. Ha. Wana ba hainu. Ha. Na tuhufa rjari wani. Ha. Eka hafu. Eka teru wenge jure jai. Ha. Eka hafu. Yero. Mjuha. Yero wenge jure jai. Ena subutam komia jayone. Ewa unu mahamila ronda mahamine. Emfanya. Adisa mbige na hakili weka ushe Tanzani. Yende halo mwono iho. Ye, ele suala rijuzi sao. Barua yabe wa Tanzani. Ngejo hanamba hindu. Au okay, kenao hanamba hindu. Shele suala sambilinu. Narabeze kwele kazi ija. Narabeze kwele kazi ija. Ja alwakti. Ya hambaze kwele. Manga mwono wanzono ribaziza. Hunu. Kakartele wanga zija. Kartele wanga. Yenda hii. Yeli deli na humzwa ni ya hii maharumemba na hindu. Rimona on. Yendo. Yendo ya hii marimona on. Kwa jatawa pia. Kwa wati. Kwa te kama waziri. Kwa jaruma. Kwa te kama deputy. Nguwa nda huu. Ha? Nda huu. Watu nda huu kwa jaru nguwa. Nda huu. Tujemari hada hunu. Mwiribari zima hiyo hunu. Bareza amba. Mubaini mkutuzi. Bareza amba. Narambila neze kwedi. Baine maza. Tuwa sulibana watu ambila neze kwedi. Eza fwa nishihada zi. Nda huu. Hakasu wana manama kaisi juza kaurongo wa. Haka amba mbabi. Usufumamedi bana. Mzuwa ni ya nanga Marseille. Ya mobilize ya ture ngwandu. Ha? Yendo. Ya imisa wandundu. Ha? Ngabwa wanao. Ngabwa wanao. Hala mwerezo sosyo kano haraya. Binasha heri. Na wao. Kaisi. Na wasa. Ngabwa wanao. Hala mwerezo. Shaka tuto shiza. Sepa sufiza. Ha? Sepa sufiza shele. Ngabwa wahima wa wanao. Ze shansi. Ze tizindo vi. Pia kwa wiyo kwa rongo wao. Ngaruona ungu wa almazera zozinu. Sha, mese pasu ifiza. Embanati ndiyo. Zitidu zara kauzilinda. Nduja sambi. Ejirma hae. Tizone sabanu kana. Muhammad aliswali imamadu. Ye manda depo ifanyiwa. Ye manda depo ifanyiwa. O mahakama. Liniki wa imajandarmu. Wangwa na mlinde. Wajeme kare wajeli mrenge. Riwono. Ye mahaba. Ya mahame. Riwone mahaba ya huwa komori. Riwone mahaba ya huwa mbeni. Wamba ngali johufa. Diga aljopa ataki patani. Wala wato cha johari. Changa aljohufa. Kajenda magobani na sibamu. Awa nga tutunga na soti piyarende. Sharizi wono. Okatindu wow wow. Ye mahakama wakisi. Kana ashe. Wazingara mwana mme. Ha, wazingara mru. Wazingara mru. Wazingara mru. Ha? Wazingara mru. Wakatina uwe kirtazika usiwa. Chalewe inu. Ha? Kimdori barizima hiyo hunu. Donk.
Amjohuja harmani su alalinu sena, haukana zina kana kazi ziwa. Sasa njeza kiasi ya utosha, cha lazima, lazima, rambidani haukana mungu sikitio kiasi ya utosha. Ya ukana ngendawe ya timizi. Mahamini ya kamili, ya tae mahamini ya kamili. Raisu wa kamili wa daula. Ya ambu ukana banda taki. Kavati mbukawa hanzi wa rana sambi. Jerizi onezinu, haa, mgiati ni vema haba yanu. Mguyati ni vema haba yanu. Mimi, mguyati ni vema haba yanu. Eke mahaba mguya lida ni feranzi. Ngeya jadwa nililia. Na hambo kana maskini. Hakabanu, haa, mguyati ni vema. Na asana ya mbubu mnezi mguti ni vema haba wako mori. Eka nda yanu. Eka mpaka ni feranzi. Nge nje ndo rengwa. Haa, eka njo ndo ndo rengwa kochi. Na balma, haa, haka mbrumwe ma, haa. Mimi, mbati ni vema. Ha? Donc, on a mis le sur la ligne, cha, narkeradi, ramilaneze kweli haukana, o wakati uja, wanza toko rongozo wanzuani wanzuani, hauka, o zia sambi, kita tofai wanzuani bahi, watoka wa mwali, watoka wa ngazija, shanga mambo, doa nazi mfuka rahanda wa sambi, waka usterehi, harmae ezi, nga mambo, wandu wenu wafungu wao, chamba tofikiri kama tendeksu wanzuani, chema nambo wanzuani dhabi wakana, na sema kesu ya turnati, jabu kane turnati inu, ngeanzo wende mzuani, no wakati wa mwali wakawianza, nabu wafungwa, nabu waulawa, nabu watolwa miji, shwa wa mwali mwambange ndao mwali, yende mwali, wakahamba kweli, wakahambile na kweli, cha leo inu, kamwe nao, wabahanda wa sulibanu, eda raja, rawa sulibanu, nane hawe kaya o, riwa sulibanu. Haa, kazo kifubanu, nga mwemada zinji, nga mwemada usuo ya ukana miji, banda wakanti walinde, sirikali warendazi, mwono mirijaba nge jikloze pare, shanga mjoje mada inu, harma wakati ndoaji, nga mwemada ya metri bremali mzimba ya onesa ukana, nge bidio wa nduwende harma alterna sinroaji, haukana, inuma hafishiri na mitanu, ya ntike tu warunga ni klanzima, ya kila ya zali, ni kila ya sambi. Izo mzima ya hamba, wakanga bwa ngu komantari zinji ya fanishia, shaze madakana kazi zi wangi zo zinji, nga bwa niswa lali halikila oze plaque, za hema gari kaya o, marishukura ya zima tulanziani, shangari irema utena wakana, panu harmenti inu, ze tabuzlu harmenti inu bo jandarmeri, tine ze plaque za hema gari, aha, ewa nga mtugonda mangali e somesha, na bwa nga bwa magari ya madirektori, nga bwa magari ya mawaziri, ya lomo nziani agenda watu natani meru, kamtuna kawo mnyanya, awa nuko komoroptiki, akwa hojuhatu supasa komoroptiki harmentsimu. Mbaba komoroptiki, akaba anu ya renda watu ana. Ha? Leo inu, na tujani irike nsima anu tena, wana komoroptiki waja renda watu ana tena. Leo inu, wawaruana wakomba na enterprise wa titi, wakafanu wana hazi wanu, kavati namna urekebeshezi hazi zinu. Shinde sharia, shesharia shinu, badiga mwenziro, zirema harmentsimu katindizo. Ha? Ngabon ziro zile moharmenti nukati ndizo wakwezi bo jandarmeri. Nasi nuri kauzamba kukana hewe. Kapa magari ya sirkali. Ya sungula huna nimero veri. Ha? Eka mduwa roho wazira wa direktori. Nguchurungo renge nimero na kaza gari nimero ya sivili. Habala hende zahe. Yizo nizo nino ne jandarmeri. Chati nukari wala kaza nimero. E nimero keja hea nro. Ile hea ne aa. Nwengilwa titi haku na masu alama ziro. Shaha na mtausamaha. Na mtausamaha shaba nurizamba oo. Sasa sirejei ngami a domicile. Sasa sirejei. Ngabale suala la he. Ela Maria Moroni. Walo juma uhiba za Teresa Wangu. Na yaweza sirkali zilo hunu. Zirengwa ziwa hapi ya kwa tusubutu wa zirenga. Chaka na uzirenga hauka uzo za Wangu wa Moroni. Kwa na uzirenga. Changu wajua hangalia. Ha? Hani wajua urenga plasi za Wangu. Changa mjene suala hilo. Le juge Husama Abbas. Hajina Ben Laden. Wanurizamba wa Isaha. Fekte wa Harma. Sheisi wa Shamali. Hatuolu angazija. Abdul Wahab kaya hadoka juge kunu Moroni yakamwali hardabe horme ez yardare juzwangazija ikawa Abdul Wahab ngamweshelewa o juge Abdul Wahab na mguna anze bwana Abdul Wahab kango she message inu mguna anze ukana zila za tongeza watola ya abu aka affecto wa mali tujeuze hakuwa karna ho bana fasi erdu fanye mandade po yangu ke tayari yabo uje unyozo magobani shamin ubedila mshangama sina ho bana fasi ikaufanya tuala ukamrujore ndana ihende astafiru. Eka izo wafanya waka utolo wa muhamungali. Uja uzireje za tena. Kamla wakabitayarede dahari magobani. Changa mtu zambabamu.
abonge ulu prepare manda depo ya hangu iketa ya rika ya abo idol ninda shanga mjuhamba wakabzulu habi ukayabo gamba sheli ya abu wakumar msambi waka wakumar udo azaraka shale kari tetele suala abzulu habi woi ranzi hale mahana mahabanu hajaha tolu habi wakumar mwali hasiba bala suspandewa hasiba wakalibajari shahu sama hatolwa kahu samar kari mvumbwa juzi harma suala wanu kari mvumbwa banu gamba sheli ya abu anurizamba ho hafekto harma mshe si washa mwali chambu tasa mao kana zembadala kazizi wa zisa zishili ya kiasi ya utosha azi dakika samani zisa zishili kila ya utosha chambu mnikoni miadi ya ukana harma mbuda mshashi wanu garjodi reje ilani harma zihabari za hatu wa ukana sasi reje ya harma hazi baanda msafara mle kaya o njo mkini shate na baanda mbuda mshashi liru wa ukana gamjo kana kari prepareo ye match ya he ya prepareo ikan merse mtirezi mungoni mema perteneru wa mandu wahe salakanti donc ekamtoka mushaba lutse na ridiri roho mtishangae chana mkimakina ukana sisi ngarjonda rije ngatuba kishabanu hokana kabati mjurusha ngazara mwentsinu njamba kabloka wana makalboshi hiwa dora uwa chawa usha jukoza warije zedi ngoni harma hazi au warije ngoni harma the principle rule ni zo kanari amine hazinu yende maneka ranzi bala hata rabanga sibamu na mwambe na mtsambe sha zofano mungu sindi zoraumbiwa beke ngamtokana owakabanu wandunga kwa jua ndio ende hula ndio ndio zote na nambe bravo kabati tabu na balata bravo huno takabati tabu ende martaba ya mkomoni mkomoni mkajisho anzao mkomoni mkajisho hadi hata mpaka nda yabo mimi ilengwe shafumbamba ulio ubedillahi wa mshangama wa hafuman wa yusufa wa fumbamba ngamjo mtu sana hanje manruvu eka ririhiziwa ni wala udungo fobo wa zeroho weli mparao mzee halakal mauti ngarjo honda na harma wakati ujao Eze jama pia salam. Ahasantum wa ila lika marhaba menji. Sala zidi, rabo zishwa muraka jamii.